Je, huyu alikuwa mbwa wa kweli au wa remote control? Hii ni mojawapo ya maswali ambayo mashabiki wengi wa filamu ya Terry Meheribania wamekuwa wakijiuliza kwa miaka mingi. Kwa jinsi mbwa huyo alivyoigiza kwa ustadi mkubwa na kuifanya filamu hiyo ivutie zaidi, wengi walishindwa kuamini kama alikuwa ni mbwa wa kweli au alitengenezwa kwa teknolojia maalum. Filamu ya Terry Meheribania ilitolewa tarehe 18 Oktoba ya mwaka 1985 na sasa ni takriban miaka 40 imepita. Hata hivyo, bado inaendelea kupendwa na vizazi mbalimbali, huku wengi wakivutiwa na uigizaji wa mbwa aliyejulikana kama Moti, mbwa ambaye aliigiza pamoja na Jackie Shroff, Amrish Puri, Poonam Dillon, Raji Kiran, Sadashiv Amrapkal, Asirani Swapna na wengine wengi. Lakini ukweli ni upi kuhusu mbwa huyo? Jibu ni kwamba Moti alikuwa mbwa wa kweli kabisa, na jina lake halisi alikuwa akiitwa Brown. Brown alikuwa wa jamii ya Labrador na alikuwa na umri wa takriban miaka 4 hadi 5 wakati wa utengenezaji wa filamu hiyo. Mbwa huyu alinunuliwa akiwa bado mtoto kutoka kwenye duka la wanyama na baadaye akafundishwa mbinu mbalimbali za uigizaji na mkufuzi wake Nelson James. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Brown hakung'ara tu katika filamu ya Terry Meheribania pekee, bali aliigiza pia katika filamu nyingi za Kihindi pamoja na filamu za Kitamili, Kitelugu, Kikanada, Kibengali na hata baadhi ya filamu za Thailand. Kwa upande wa Bollywood alionekana pia katika filamu za Izzat ya mwaka 1991 na filamu ya Ma ambayo ilitoka mwaka 1992. Wakati wa kutafuta mbwa wa kuigiza katika filamu ya Terry Meheribania, watengenezaji waliandaa jumla ya mbwa 50 kwa ajili ya majaribio. Baada ya uchunguzi na mafunzo ya awali, Brown ndiye aliyefanikiwa kuchaguliwa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kujifunza na kutekeleza maagizo kwa haraka na usahihi. Kutokana na kipaji chake hicho cha kipekee, Brown alipewa jina la utani Wonder Dog, yani mbwa wa ajabu. Miaka kadhaa iliyopita, Jackie Shroff alisimulia katika mahojiano kwamba mwanzoni, wakati wa kutengenezwa filamu hii, alikuwa akimwogopa sana mbwa huyu kiasi kwamba alikuwa akiogopa hata kumshika kwa hofia angeweza kumng'ata. Hata hivyo, walipoendelea kufanya kazi pamoja, walizoeana na kuwa na ushirikiano mzuri na kuwa hadi marafiki mpaka kukamilisha filamu hiyo kwa mafanikio makubwa. Na kama unadhani maisha ya Brown yalikuwa kawaida, basi sikiliza hii, naamini itakushangaza. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali kutoka kwa watu wa karibu wa Brown alikuwa akilipwa takriban rupia 200,000 za India kwa kuigiza katika filamu moja, kiwango ambacho kwa thamani ya sasa ni karibu shilingi milioni 5.5 za Tanzania, kiwango ambacho inawezekana hata kwa wakati ule baadhi ya waigizaji ambao tayari walikuwa na majina walikuwa hawalipwi kiasi hicho. Si hivyo tu, kutokana na manyoya yake mazito, alikuwa na masharti maalum kabla ya kusaini mkataba wa kuigiza filamu. Alitakiwa kukaa kwenye chumba chenye kiyoyozi muda wote, yani AC, akiwa setini, na pia alisafirishwa kwa ndege kama ilivyokuwa kwa mastaa wengine wa filamu. Brown tayari amefariki dunia, lakini hadi leo anakumbukwa kama Moti, mbwa shujaa aliyelipiza kisasi kwa wauaji wa bwana wake, na wengi wanaamini kuwa bado ni mmoja wa mbwa maarufu zaidi kuwahi kuonekana katika historia ya filamu za Bollywood na India kwa ujumla. Filamu hii ilitayarishwa na KS Bokadia na kuongozwa na Vijay Reddy ambaye alifariki mnamo mwaka 2020. Waandishi wa filamu hiyo walikuwa ni Jagdish Kanwar ambaye naye pia alifariki mwaka 1996 pamoja na Rajesh Vakil. Muziki wa filamu hii ulitayarishwa na wawili waliotikisa sana wakati huo ambao ni Lakshmikant Pyarelal, ambapo Lakshmi pia naye alifariki mnamo mwaka 1996. Baada ya kutolewa kwa Terry Meheribania, ilipata mafanikio makubwa sana katika soko la filamu nchini India na kutangazwa kuwa superhit, huku Moti yani Brown akiwa mmoja wa sababu kuu zilizowavutia watazamaji duniani kote. Sasa tuambie kwenye comment, kwa mara ya kwanza wakati unatazama filamu hii ya Terry Meheribania, uliamini Moti alikuwa ni mbwa wa kweli au ulidhani alikuwa ni wa mchongo? Hebu tuandikie kwenye comment yako hapo, na kama unapenda simulizi za filamu, historia za mastaa na habari za kuvutia za Bollywood na duniani kwa ujumla, usisahau kusubscribe Supplier Media ili uwe kwanza kupata kile unachostahili kupata kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.